What's up guys? Leo ninakwenda kukufundisha live betting, live strategy. Hii live strategy ambayo itakwenda kukupa aina fulani ya matokeo ambayo wewe mwenyewe utaweza kuifikiria. Hii unakwenda kufanya uchambuzi game ikiwa iko live. Sawa? Game iko live, lakini we uchambuzi wake utakuwa ni simple, yani utakuwa ni rahisi sana na utapata matokeo vizuri kabisa. Kwanza kuna stage za kuzingatia katika game za live ambazo kama unavyoona hapa kuna game zipo live hapa. Stage ya kuzingatia ya kwanza unatakiwa ujue, kwanza tazama game ambayo imefika mpaka dakika 30 30 minutes, lakini bado hakuna bao. Lakini tu sio hakuna bao tu, inatakiwa kuwe kuna mmoja wapo au wote wanashambuliana kwa kasi, yani kuna mashambulizi ya kasi. Hiyo game unakwenda kuiwekea over 1.5. Sasa unajuaje kama hii ina mashambulizi makali? Ndo sasa natakiwa unisikilize kwa makini hapo ili uweze kupata mafunzo haya vizuri zaidi. Kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kwanza kabisa mimi nimetamani kuitazama hii game ya Pelsiba pamoja na PSGC ambao ni hawa hapa. Hii game iko dakika 30 lakini hakuna bao lolote lile. Sasa najuaje kama hii game ina mashambulizi ya kutosha? Inanipasa nije kwenye live score. Sawa? Kama hapa mimi naingia kwenye hii sofa score. Swali kidogo kwa sababu line ya bando naitumia leo ni kidogo, yenyewe haina kasi sana kutokana na mazingira niliyopo. Minala haipo kwa wingi. Yes, iko mbali kidogo, kuna umbali kidogo. Kwa hiyo utanivumilia. Kama hivi tunavyoona naenda kwenye live. Nikishaenda kwenye live, ile game yetu ni hii hapa ambayo tumeiona pale, ni hii hapa. Sawa? Sasa ukiingia kwenye hii game, hii iko live na itakuonyesha ni dakika 35. Tunaingia kwenye statistics. Tunacheki hapa kuna kona. Kwanza tazama ball position. Ball position ndiyo inayokuonyesha wewe hawa watu wana mashambulizi 59 kwa 41, manake wote hao wana push kwenye mashambulizi. Mwingine akipata mpira ana reverse lango la mpinzani wake kutafuta engo ya kuweza kufunga. Kitu cha pili, unakwenda kutazama shots on target. Kama tunavyoona hapo, kufikiwa kwenye lango pinzani. Tunaona mpaka sasa hivi kuna shot on targets ziko 4, manake nyumbani ana 3, ugenini ana 1, manake 4 mpaka sasa hivi. Kwa ina maana moja kwa moja katika hizi shot on targets kuna uwezekano mkubwa sana wa kupatikana magoli mawili. Aidha afunge wa nyumbani tupu au apate wa nyumbani na wa ugenini. Hiyo inawezekana. Lakini pia unatazama fouls. Unaona hizi fouls manake ni kuua mashambulizi. 4 manake ni kuua mashambulizi. Hawa walikuwa wanaua mashambulizi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo ni nzuri sana. Lakini pia unakuja kutazama kwenye offside. Umeona huku kuna offside moja, manake hawa watu wana hamu ya kuchungulia langoni kwa mpinzani kuweza kufunga. Maana yake hii game ina uwezo kutoka over 1.5. Lakini pia nataka wakati unaenda kutazama hiyo game, unaweza ukasubiri
mpaka upate odds ambayo ina ukubwa kidogo. Acha tuangalie odds yake ni ngapi. Mimi nadhani kwa hii wameondoa over 1.5 wameiondoa, wameamua kuanza na over 2. Yes, kwa nini wameiondoa? Kwa sababu wanaangalia mwenendo wa live wa hii game jinsi inavyoenda, wanajua ni uhakika kupatikana goli mbili, ndio maana wameiondoa. Lakini kwa mimi kwa sababu experience nilionayo ni experience kubwa mno, kwa hiyo ninakwenda kuchagua hii over 2.5. Mimi nakwenda kuichagua hii, lakini ilistahili over 1.5, hiyo ndo uhakika. Lakini kwa hii over 2, yes, can happen, might not happen. Vyote hivi vinaweza vikatokea, kwamba inaweza katokea au isitokee goli 3, lakini goli 2 zipo katika hii game. Sawa? Kwa hiyo kwa mimi hapo tayari nimeona over 2.5 kwangu ni the best, kutokana na hii game mwenendo wake. Kwa hii una uwezo wa kuitumia live na ikakupa matokeo mazuri, lakini pia unatakiwa ukumbuke kutumia button ya cash out. Yes, cash out huwa inaweza ikakupa faida mapema au ikanusuru kile ambacho we ulikuwa umeweza kustake. Sawa, ikanusuru. Kwa hiyo mara nyingi ukiweka game live, kumbuka pia mara kwa mara kuitazama hiyo game. Pindi unapoona mwenendo wake au imepata mwenendo mzuri na wao wakakuonyesha kiasi kizuri cha pesa, basi unaweza uka cash out. Kama wamekuonyesha kiasi ambacho unaona hii inakwenda kunikata kwa kiasi fulani, basi ni bora ikakate kiasi kidogo kuliko kuondoka pesa yote. Kwa hiyo ni lazima uweze kutambua. Guys, hii ni kwa ajili ya kukufunza wewe mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama unafanya vitu kama hivi vya uchambuzi wa mechi na utabiri wake, basi kumbuka kuwa football haina matokeo ya moja kwa moja, bali ni vile tu ambavyo game husika inakwenda kutoa matokeo vile ambavyo wewe umetabiri. Kwa hiyo unatakiwa pia bet responsibly, yani uweki kiasi ambacho unaweza uka-afford kulose, kwamba hata kama utapoteza it is okay, hiyo haitakusumbua sana. Lakini ukiweka kiasi ambacho kitakuletea shida, hiyo sio nzuri. Sio nzuri. Unatakiwa ujue kabisa kwamba kuna wakati lazima ujaribu kuweka salama hicho kiasi ambacho wewe unakitumia. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Hii ya live itakusaidia.